Ukiwa msanii basi wewe inaaminika ni lazima uwe na mitindo tofauti tofauti. So hii leo Harmonize ameshangaza watu kwa sababu ameonekana na muonekano mpya. Na muonekano huu umeappreciatewa na watu wengi katika social media, na wengi wameukubali, wengi wameupenda. Tunafahamu kwamba style ya Harmonize ya kichwa ambao ameitoa kwa sasa ilikuwa anasuka laini kuanzia mwanzo paka mwisho huku chini, na ilikuwa inamtoa salama. Wengi walikuwa wanapongeza, lakini wengi pia walikuwa wanamkejeli, wakasema kwamba inamtoa muonekano wa kijambazi jambazi hivi, naweza weka kivo. Lakini kwa sasa amekuja na muonekano tofauti, amerudisha style yake, inakaa kama ile ya zamani, lakini tofauti ni kwamba ya zamani alikuwa amepiga mstari katikati ya kichwa hapa juu kama Ibra, lakini sasa hivi amekuja na muonekano tofauti kwa sababu amepiga mistari miwili pande ya ubavuni huko karibu na sikio, na wengi wamempongeza style yenyewe. Kivyangu imemtoa salama. So unaweza drop comment ya kwako kusema style hiyo imemtoaje bwana Harmonize. Na wengi walikuwa wanataka badilishe style yake aje na style nyingine, kwa sababu wanadada walikuwa pengine hawapendezwi na style ile, kwa sababu ilikuwa inamtoa mtu kama jambazi jambazi hivi. Lakini kwa sasa amekuja na style tofauti, na wengi wanamfananisha na Ricardo Banks, wengi wanamfananisha na Sakodi. Na ndio hivyo, kwa sasa Harmonize amebadilisha muonekano wake mpya. Na je, tunaweza pata hii ndio muonekano wake mpya katika nyimbo yake na Angela? Unaweza pata amepiga tayari shoot na muonekano huu. So unaweza drop comment ya kwako kutuambia kwamba umeonaje huo muonekano. Je, umekuridhisha wewe kama shabiki mzuri wa Harmonize ama bado? Kwa sababu Harmonize ni mojawapo wa wasanii ambao wanapenda kujibrandi kichwa sana, anapenda muonekano wake ubadilike kila mara. So hii ni The Wave, subscribe, na kama uja subscribe, hii ndo channel pendwa ambao tunakupa updates zote za wasanii ambao wanajulikana tayari. Asante kwa kunipa muda wako. Nenda rudi ya zeki, tena ni mtu wa chimjim, shepunoli nalipa wazimzim, na tatu ni mchore. No hivyo tena pendeki, weli mapenzi ya yana mwalimu, wengine hata kuniona niati. Hivi niseme anangekewa, ama nyota yake kali ananizidi, ama mjini nimechelewa, ona wengine wanamponda na mwitabibi. Ilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwa gani rafiki na wema. She's so cute, hata wanione mshamba tu, maji wezi kuyapigia honi, umri na honi namba tu, inacho ni umana jifanya aoni. Kama unamjua taje, we unamjua taje, mini kweli unamjua taje, atendekecha nisimbie, hivi nani anemjua taje, Ramata unamjua So ladies and gentlemen, you had a good time? Camera off.